يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السما مترنما. لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة كبير جيت بنامت محمد صلى الله عليه وسلم نجزنوني كتك إيماني إكيوة تكو سهمو يا بامبا سهمو أمبو كوامبا سيمارا كوانزا سيسي ليو كفيكا تلفيكا سهمو هي يمتولو يا إنيو لا بامبا. حالي هكو ني حالي نزيتو سانا kwa hali ya njaa na ukame, kwa hayawani kufariki, kwa mimea kufa vile vile, bali hata binadamu kwenye kukosa maisha yao kwa kupatikana na changamoto ya njaa, na hususan changamoto ya ukosefu wa maji. Tuliwahi kuja hapa na kuja kuzungumza na wao baada ya kutumwa na ndugu zetu ambao kwamba walitoa fikra Adopt a Village, kikundi cha Sadaka Tumjaria. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu ahifadhi na Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Tukaja tukasikia maoni yao, maoni yao waliotoa. Kikubwa walichokitaja ni wachimbiwe kisima ama wapate maji sehemu ya huku. Walilahi alhamdu, wametoka ndugu zetu wapenda kheri. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, Mwenyezi Mungu anusuru wao na familia zao kwa juhudi zao, kwa kuweza kusimama kutaka kufanya jambo la kheri la kuchimba kisima sehemu ya huku. Gharama yote ni shilingi milioni moja na laki sita ya Kenya. Ndugu zetu hawa wameweza kutoa shilingi laki nane, kwa hivyo imebakia laki nane. Tuasema ya kwamba kwa kila ambaye kwamba ataona clip hii na video hii, kwa chochote ulichonacho changia. Na kwa sasa hivi tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, waonaje ndugu yako Muislamu afungue mwadhini kwa maji ambayo kwamba ni ya kisima, na wewe ndio sababu kwenye kwako kuchangia ni fadhila kubwa sana na ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo chochote ulichonacho changia, tia nia kuwatolea wazazi wako walioenda mbele za haki na ndugu zako na yoyote katika familia yako, bali hata wewe mwenyewe jitilie nia kwa kile unachotaka. Fahamu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, afdhalu sadaqatin saqiyul ma, sadaka ile bora zaidi ni ile ya kunyosha watu maji. Na kisima miongoni mwa sadaka ambazo kwamba hata ukienda mbele za haki bado wapata ujira. Ndugu zetu wamesimama kwa laki nane. Laki nane iliyobakia ni pesa kidogo, kwa hivyo shilingi tano, shilingi mbili, shilingi tatu tuweze kuchangia katika mradi kama huu, ili ndugu zetu hawa wapate umakinifu na usahali. Hapa niko na mzee wetu, namkaribisha tupe mawili matatu. Karibu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni shukrani kubwa sana kulingana na ndugu zetu wa Kiislamu walivyokuja kutuona hapa mahali tunateseka. Njaa tuko nayo, njaa na ya chakula, hata maji tunasumbuka sana. Manake mtu anaondoka hapa anaenda kitu kama Mariakani, ama aende kama Kaloleni, na pikipiki amekodisha, yani anakuja na mitungi miwili ama mitatu. Hiyo ni hiyo ndio ya kupikia, isitoshe hiyo ndio ya kuoga, ndio ya kufulia watoto wende shule. Hiyo ni dhiki kubwa sana ambayo tunaipata katika sisi watu, hasa hichi kijiji cha kwetu Mtulu tunateseka vibaya sana. Lakini hivi majuzi tukaja tukapata ndugu zetu wa Kiislamu, tukawaelezea mambo yao, mambo yetu vile ilivyo. Tunashukuru. Hata hivi ninavyoongea, gari ambayo imekuja ya mashine ya kuchimba kisima iko hapa.
tunaomba mashirika ya Kiislamu tusaidiwe, sisi tunataka tusaidiwe, hatuna jambo lingine, manake shida ndio tulionayo zaidi sana hapa kwetu area hii ya Kaloleni. Tuna shida kubwa sana, ni misara tuko nayo, tunashukuru imechimbwa, lakini misara bila mvua, mtara hauwezi kuingia maji. Lakini hawa ambao wanatutengeza hichi kisima, huenda tukawa tutapata maji ya milele. Shukurani kwa hayo machache. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ni maneno ya mzee, ukiyasikia utakuta kwamba yatoka ndani ya kifua chake ama kwenye moyo wake. Nataka kuambia kwa kila ambao kwamba ameyasikia maneno haya, hii ni fursa ya golden chance, kwa hivyo tuitumie. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa watu kushindana kwa kheri. Toa chako ili upate kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Kijiji kama hichi kikipata maji, wenyewe wasema ya kwamba kimezungukwa kijiji hichi na vijiji kumi. Sasa wewe mwenyewe fikiria, vijiji kumi ni familia ngapi? Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.